السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم حميد من يزمه سبحانه وتعالى نقوم تكيا رحمة محمد صلى الله عليه وسلم. نشكر الله تبارك وتعالى عليه توزيشا كيانزا سورة النور na tukaitafsiri mpaka kuihatimisha, ambapo leo insha Allah tukiwa kwenye mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya 28 tunaanza kutafsiri kama tulivyoahidi suratu Yasin. Sura hii tumeichagua kuitafsiri baada ya kuitafsiri suratu Nur, kulingamana na vile watu wanavyoichukulia hii sura na watu jinsi walivyofahamishwa kuhusu hii sura, na yakawa mengi waliofahamishwa ummat al-Islam au ummat Muhammad ni kinyume kabisa na sura yenyewe ilivyo na sura yenyewe inavyoita watu. Na itafsiri hii sura kwa mujibu wa maneno ya wanavyoni wa tafsiri walivyozungumza, na biidhinillahi al-karim tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuihatimisha pia hii sura kama vile tulivyoihatimisha suratu Nur. Na lengo si lengine, ma nuridu illa al-islaha mastata'na, hatutaki lengine lolote isipokuwa islah kwa uwezo wetu, na taufiki ni ya Allah tabaraka wa taala. Na ili pia kumfahamisha kila atakayenisikia katika kuitafsiri hii sura, ili mwenyewe awe na uamuzi kama Muislamu, awe na uamuzi kama mwanadamu alopewa na akili, kuwa hii sura inamwelekeza wapi au inampa mafunzo gani. Kisha pia atakuwa na uamuzi kwa nitakavyoitafsiri mwanzo mpaka mwisho. Je, itakuwa yamaanisha hivyo kuwa nchuki zangu kwa hii sura, ama sura yenyewe ilivyo ni mbali na watakavyo wengine ni mbali? Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aanza kwa aya ya kwanza kusema Yasin. Hii Yasin baadhi ya wanavyoni wamesema ni katika zile hurufu al-muqatta'ati fi awaili suwari al-Qur'an,
ni katika zile harufu za mikato katika mwanzo mwanzo wa sura za Qur'ani. Pana sura nyingi katika Qur'ani zimeanza kwa harufu ambazo zajulikana kama hurufu al-muqatta'a, harufu za mikato, kama hii Yasin, kama Tawasimim, kama Hamim, Alif Lam Mim, Qaf, Nun, Kaf, Haya, Ain, Swad na nyinginezo ambazo ni nyingi katika Qur'ani. Hizi zinaitwa hurufu al-muqatta'a, ni harufu za mikato katika mwanzo mwanzo wa sura za Qur'ani, ambapo wanavyoni wasema ni katika zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye Qur'ani hii pana ayatun muhkamatun, pana na nyingine ni aya ambazo si muhkamat, ni mutashabihat, ambao ayatun mutashabihat wanavyoni wa tafsiri wasema istathar Allahu Ta'ala bi'ilmi, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua maana yake. Sasa kwenye sura kuanza kwa harufi hizi, wanavyoona wasema Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kujua makusudio yake, ambapo kisha biidhinillahi alkarim mutaskia aqwalul mufassirin walivyozungumza kuhusu Yasin yenyewe. Allahu a'lam bimuradihi bidhalik au Yasin Yasin walquranil hakim. Na hapa kwa Qur'ani hii ya hikma, Qur'ani ya hikma ambayo kila kitu kiko pahala pake, kwa sababu Qur'ani imeletwa na Hakim ambaye ni Mwenyezi Mungu aloweka kila kitu pahala pake. Innaka la minal mursalin, hakika yako wewe Muhammad ni katika wajumbe walotumilizwa. Ala siratin mustaqim, juu ya barabara ilonyoka. Tanzila al-azizir rahim, barabara ilonyoka bila shaka ni barabara tulopewa miongozo sisi na hii Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo ni tanzila al-azizir rahim, ambao imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu al-aziz ar-rahim, Mwenyezi Mungu ambaye ana sifa hizi za ar-rahim. Litundhira qauman, ili uwaonye watu. Ma undhira abauhum, ambao hawakuonywa na wazee wao. Fahum ghafilun, wao wameghafilika. Yani uwaonye watu ambao hawakuonywa na wazee wao. Ama baadhi ya wanavyoni wa tafsiri wanasema uwaonye watu kama jinsi walivyoonywa wazee wao. Wenye kuitafsiri hii ma kwa kuisema ni ma ya kukataa kuwa hawakuonywa wazee wao, au ma mausuli ya kuunganisha kwamba kuonywa kwao ni kama vile walivyoonywa wazee wao. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, hakika imethubutu qaul, neno. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, hakika limethubutu neno ama kalima, kilma cha adhabu juu ya wengi wao. Fahum la yu'minun, kwa hivyo hawaamini. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, hakika tumeweka kwenye shingo zao vifungo, wanavyoona sema makongwe ya kufunga. Fahia ila al-adhkani, mpaka kwenye videvu vyao. Fahum mukmahun, vichwa vyao viko juu kwa vile vifungo walivyofungwa, na ni katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Waja'alna min baini aidihim saddan, tukaweka mbele yao kizuizi, kwa kuwa kule kuwa fahum la yu'minun, wao hawaamini, na kuwa laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, ni kuwa ni hapa Mwenyezi Mungu aweka wazi, waja'alna min baini aidihim saddan,
tumeweka mbele yao kizuizi. Wa min khalfihim saddan, na nyuma yao kizuizi. Fa aghshaynahum, tukawafunika wao, tukawapofua wao macho. Fahum la yubsirun, basi wakawa hawaoni kabisa. Sasa kwa uwa tayari kisha thubutu kilma kwa wengi wao kuwa hawaamini, kwa hivyo mbele yake kikawekwa kizuizi, nyuma yao kizuizi, basi tukawafunika macho yao wakawa hawaoni. Kwa hivyo ambiwa mtume, wasawaun alaihim, ni sawa juu yao, andhartahum, uwaonye, am lam tundhirhum, ama usiwaonye. La yu'minun, hawaamini. Innama tundhiru man ittaba'a dhikra, hakika hunufaisha kwa kuonya kwako, hakika unamuonya, man ittaba'a dhikra, mwenye kufuata ukumbusho, kwa maana anufaika kwa kuonya, kuonya kwako wale ambao wafuata ukumbusho wako. Wa khashiya ar-rahmana bil ghaib, kisha akamuogopa Mwenyezi Mungu, mwenye sifa hizi za ar-rahman bil ghaib, kwa ghaib. Kwa sababu hivi sasa sisi tuatakiwa tuamini mambo ya loghibu, kuna mambo ya meghibu kwetu sisi, lazima tuyaamini. Kwa hivyo wa khashiya ar-rahmana bil ghaib, wakamuogopa ar-rahman, Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizi, bil ghaib. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, mtu huyu ambaye khashiya ar-rahmana bil ghaib, mpe bishara ya maghfira ya Allah na malipo ya lo mazuri, malipo matukufu. Inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi tunahuisha wafu, walokufa wale sisi tunawahuisha. Sikilizeni sana isura, inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi tunahuisha wafu. Wa naktubu ma qaddamu, tunayaandika walioyachanguliza, kila mtu alilolifanya, alilolitanguliza, tunaliandika. Wa atharahum, na mabaki yao waloacha, pia tunaandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekidhabiti kwenye kitabu kilicho wazi, na imamu mubin aliyotaja Mwenyezi Mungu kwenye sura hii ni kile sahaiful amal, zile kurasa unazoandikiwa amali zako na malaika, zimeitwa imam. Na Qatada ni mmoja kati ya wanavyoni wa tafsiri, anasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, akatafsiri imamin mubin ni al-lawhul mahfuz, ubao ule ulohifadhiwa, na ubao ulohifadhi mambo mengi. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema yauma nad'u kulla unasin bi imamihi, siku ambao tutamuita kila mtu kupitia kwa kitabu chake cha amali yake, imam, yani kile kitabu ambacho umeandikiwa amali zako, basi utaitwa uhukumiwe kupitia kwa kila kilichoandikwa katika ulioyachanguliza, ama athari ulioiacha. Tayyib, mpaka hapa wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ni aya ya 12 katika suratu Yasin. Tuangalie wanavyoni wa tafsiri walivyozungumza kuhusu sura hii, kisha kila mmoja aweke nia na ikhlas ya kwamba ikiwa hivi sura ni hivi tulivyoitafsiri, wallahu aalam, na mwelekeo wa sura hii yaelekeza ummata Muhammad mwelekeo huu, na kwa kuwa sura hii ima yafaa kusomea wafu ama haifai, ama yafaa sura hii kuisoma mtu uko katika sakaratul maut, mukipata maalumati hayo kupitia kwa vitabu vya tafsiri, mimi nimekosea, itakuwa mimi nimekosa. Lakini juu ya kuwa takuwa nimekosea, nachangaza hapa, takuwa si chuki na hii sura, takuwa mmekosea mimi tu mwelekeo wa hii sura na mwelekeo takiwao mbali. Lakini nandita kalo,
Baada Mungu kunipa taufiki, kila anayerekodi, kila anayerekodi, kama mtu ananirekodi kwa mobile ama mtu ananirekodi kwa nini, tumefahamiana sana, apeleke dawa hii ya nilivyo tafsiri pahala popote, hata kwa maadui wangu. Pelekea, sikilize. Kisha tu nataka uwe mjumbe umwambie ya kwamba kama kuna makosa yoyote ama sivyo huu mwelekeo nilioutoa katika hii sura, basi kurekodi yoe kaseti vile vile ambazo zitakuwa zikizungumza sharia kama vile nitakavyozungumza hapa, kwa kukosoa kiilimu na kwa kidalili, ili msikilizaji yoyote akichukua sema kweli hapa sheikh kadhamiwa na dalili, kashindwa kidalili, basi dalili zikinighilibu, zikinishinda, mimi tasarenda nitoe mkono ya kwamba usawa ni huu, hivi si sawa, kwa sababu sote tutaka tuifuate barabara ya sawa. Lakini sitaki kufanyiwa radhi kwa propaganda. Ukinifanyia radhi kwa propaganda, kisema bahiru na chfuki na suratu Yasin, itakuwa hukuleta miangaza, itakiwa hakuna mwenye chfuki na sura. Au kinda kubadilisha badilisha maneno utakuwa zungumza, pia utakuwa hukuleta natija yote. Ningeliomba kwa kila atakayefikiwa na ujumbe huu wa hii sura ninavyoitafsiri, haki akiifanyia radhi, aifanyie radhi kiilimu na aifanyie radhi kupitia kwa dalili za kuvunda yote mategemeo ambayo nimeyategemea. Suratu Yasin ni sura iliyoteremka Maka. Aya zake ni 83. Sura ina aya 83. Na sura imekusanya maudhui ya kimisingi, maudhui ya aina tatu. Hii suratu Yasin imekusanya maudhui matatu ya kimisingi kweli kweli. Kwanza, wahiya al-imanu bil-ba'thi wan-nushur. Sura imekusanya imani ya mtu kuamini kufufuliwa, yamekusanywa hapa. Sura imekusanya kiswatu ahli al-qariya. Wadhrib lahum mathalan ashab al-qariya. Sura hii imekusanya kisa cha watu hao ambao mutakuja kukifahamu biidhinillahi al-karim. Sura imekusanya al-adilla wal-barahin ala wahdaniyati rabbil alamin. Dalili na huja juu ya upweke wa Mola wa walimwengu, kwa Mwenyezi Mungu ni pweke, imekusanywa na sura hii. Kwa hivyo hii sura imekusanya mambo matatu ya misingi. La kwanza, al-imanu bil-ba'thi wan-nushur. La pili, qissatu ahli al-qarya. La tatu, al-adillatu wal-barahinu ala wahdaniyati rabbil alamin. Mambo matatu haya yamekusanywa na sura hii. Sura imeanza vipi? Wanavyoona watuambia, ibtada'ati suratul karimatu bilqasami bilqur'anil karim. Imeanza hii sura tukufu kwa kuapa kwa Qur'ani tukufu hii. Imeanza hii sura tukufu kwa kiapo cha Qur'ani tukufu. Pale aliposema Yasin wal Qur'anil Hakim. Kiapo hiki kilichoanzia sura hii kwa kuthibitishia jambo gani? Ala sihatil wahi, kwa kuthibitisha juu ya kusihi wahi, kwamba wahi uloteremshwa kuteremshwa Mtume SAW ni kitu kilichosihi, ni kitu ambacho ni cha ukweli, kwamba kuwa Mtume SAW kateremshiwa wahi kutoka mbinguni. Wa sidqi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sidqi ukweli wa risala ya Mtume Muhammad, kwamba kuwa Mtume Muhammad katumilizwa. Kisha hii sura, thumma tahaddathat an kuffari Quraysh. Sura kisha ikazungumza kuhusu makafiri wa Kikureshi. Thumma saqat qissata ahli al-qarya. Kisha kikaleta kisa cha watu wa kijiji, kijiji ambacho kimetaja intwaqiya, alladhina kadhabu ar-rusula, ambao walikadhibisha wajumbe, wale ambao tuliwapelekea wao wajumbe wakawakanusha. Idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Ndio hawa watu wa intwaqiya
walotumiwa wajumbe hawa na wakawakadhibisha. Kisha sura wadhakarat mawqif ad-da'iyatil mu'min, ikataja msimamo wa mlinganizi alokuwa na imani. Katika ulinganizi inatakiwa mlinganizi awe ni mtu wa imani ya kikweli kweli, ambaye ni Habibin Najjar, alotajwa na vitabu vya tafsiri, alozungumzwa katika suratu Yasin. Watahaddathati suratu an dalailil qudrati wal wahdaniya, pia sura ikazungumza dalili za uwezo na upweke wa Allah tabaraka wa taala. Fi hadhal kaunil ajib, kwenye ulimwengu huu wa ajabu. Sura ikazungumza dalili za uwezo wa Allah na upweke wake kwenye dunia hii au kwenye ulimwengu huu wa maajabu. Watahaddathat anil qiyamati wa ahwaliha, suratu Yasin ikazungumza kuhusu kiyama na vituko vyake, mambo ya kiyama na vituko vyake vikazungumzwa na suratu Yasin. Wa an nafhatil ba'thi wan nushur, ikazungumza kuhusu kupulizwa kwa ile parapanda ya watu kufufuliwa kutoka kwenye makaburi. Yote yamekusanywa na suratu Yasin kwenye neno la Mwenyezi Mungu, wa nufikha fi suri fa idhahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun. Tutadondoa moja moja bi idhnillahil karim. Baada dhalika wa khatamati suratul karima, ikahitimika hii, ikahitimisha hii sura tukufu, ikamaliza kwa jambo gani? Bil hadithi anil mawdhu'i al asasi, kwa mazungumzo ya maudhui ya kimsingi. Wa huwa maudhu'u al ba'thi wan nushuri wal jazaa, maudhui ya kimsingi ni maudhui ya kufufuliwa na maudhui ya kuhisabiwa na maudhui ya kulipwa, mtu kuingia peponi ama kuingia motoni. Imehitimisha hii sura kwa kuyataja hayo. Ikhwatal iman, ikiwa haya niliyoyagusa ndio mambo yalokusanywa na suratu Yasin. At-tasmiya, kwa nini hii sura ikaitwa suratu Yasin? Summiyati sura surata Yasin, hii sura imeitwa suratu Yasin kwa nini? Lianna Allah ta'ala iftataha surata al-karimata biha, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameifungua hii sura tukufu biha, kwa hili jina. Alisikadhali Yasin, ameifungua hii sura tukufu kwa kilma hiko, kwa aya hiyo Yasin, ndipo ikaitwa hii sura suratu Yasin. Ar-Raghibu Al-Asfahani, haya alisema li anna Allah ta'ala iftataha surata al-karima biha, Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameifungua hii sura kwa jina lenyewe, kwa kule kusema Yasin. Kisha Muhammad Ali Subun asemaje? Wa fiftitahi biha isharatun ila i'jazi al-Qur'an al-Karim, katika kuifungua hii sura kwa hii Yasin ni ishara kuhusu i'jazu al-Qur'an. Kwa hivyo kwa hii Qur'ani ni kitabun mu'jaz, kilichoshinda wengi, na wale walojaribu kutaka kuleta mfano wa Qur'ani wakashindwa, kwa sababu ni mi'jiza ya hali ya juu. Yamesemwa na Muhammad Ali Sabun, juzu ya tatu safha ya sita kwenye kitabu chake Safwatut Tafasir. Ar-Raghibul Asfahani katika kitabu chake kinachojulikana Mufradatu Alfadhil Qur'an asemaje? Ar-Raghibul Asfahani, qila hi Yasin, qila kumesemwa ma'nahu ya insan, maana yake ni kusema ewe mwanadamu. Sasa ni maneno ya wanavyoona tafsiri. Ukisema Yasin ni kusema ewe mwanadamu, akusudiwa mwanadamu gani? Ama insan ni mtu gani? Wasahihu, na sahihi asema Raghibul Asfahani, anna ya awasina ni kuwa hii ye na sini katika Yasin huwa min hurufi tahaji kasairi awaili suwar, ni katika hurufu za hija kama zile yani sura nyingine ambazo mwanzo wa sura, yani kama hurufu nyingine ambazo ziko kwenye mwanzo wa sura nyingine.
Kwa hivyo yena sini, ya sin, asema huwa min hurufi tahaji kasairi awaili suwar. Kama mwanzo mwanzo wa sura nyingine, kana kina kaf haya insad, kaf, nun, na nyinginezo zenye kuanza kwa harufu za mikato kama hii. Wa huwa marwiyun an Ibn Abbas, al-Raghib al-Asfahani katika mufradat al-Fadhil Qur'an, asema hii imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, wal-Hasani, wa-Ikrama, wa-Dhahak, kwa kuwa maana yake ya sin, ya insan kwa lugha ya Kihabashi. Ukisema bil-Habashia, Kihabashi ni Ki-Ethiopia. Kwa hivyo ya insan, asema ni Kihabash kusema yewe mtu ama yewe mwanadamu. Ibn Mandhur katika lisanu al-Arab asemaje ya u, hii kusema ya, ya sin, ya harfu nida, hii ni harfu ya kuita, ni harfu ya kuita kilugha. Ikana kusema ya Muhammad, unamuita Muhammad, ya Ali, unamuita Ali. Na ukimuita mtu huwa unantaka ule ulo muita akuelekee, akukabili, ili upache kumpa unalolitaka ama kumpa muelekezo unaoyataka. Ibn Mandhura sema hayo. Wahia amilatun fil ismi as-sahih. Na hii ya inafanya kazi katika jina, tena kwa njia ilo sahihi. Wa inkanat harfan, japokuwa ni harufu. Ya ni harfu hiyo, harfu nida. Lakini Ibn Mandhura sema yatenda kazi katika jina tena kwa njia iliyo sahihi, japokuwa hii ni harufu. Kisha kasema ya ni harfu nida, ni harfu ya kuita. Wa yustamalu fil baidi, hutumiwa hii ya kwa mtu alo mbali. Mtu uko mbali ndio unamuita ya Muhammad, uko mbali, ili apate kusikia ule mwito, apate kukuelekea. Kisha angalia asema Ibn Mandhur, wa idha stu'mila fillahi, hii ya ikitumika kwa upande wa Mungu, kama kusema ya Rabbi, nje kusema ya Rabbi, fatambihun lidai annahu baidun min audillahi wa tawfiqi, wa nikumzindusha mtu au nikumzindusha yule mwenye kuomba kwa yeye uko mbali na msada wa Mungu na uko mbali na taufiki yake. Sasa huwa mtu amejiweka mbali na Mungu wake kwa kumuasi. Sasa ama amekosa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sasa akawa anarudi nyuma kwa kumuita ya Rabbi, ya Rabbi. Haya ndio maneno aliyokusudia Ibn Mandhur kusema ya ikiingia kwa upande wa Mwenyezi Mungu, kana kusema ya Rabbi, fatambihu da, fatambihun lidai annahu baidun min aunillahi wa tawfiqihi. Haya yamesemwa na Ar-Raghib al-Asfahani fi mufradati al-Fadhil Qur'an safha 895 katika kitabu cha tafsiri cha As-Suyuti kinachojulikana kama Ad-Durrul Manthur juzu ya 5 safha 484, asema akhraja Ibn Mardawih min tariq Ibn Abbas, ametoa Ibn Mardawih kwa min tariq Ibn Abbas. Ibn Abbas kusemaje Yasin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Pale kusema Yasin kwa lugha ya Kihabash ni kusema ya insan. Sasa hapa Ibn Abbas asema Yasin ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni Muhammad rehma na amani zimshikie yeye. Kwa hivyo itakuwa katika lafzi, katika riwaya Ibn Abbas asema Yasin ni kusema ya Muhammad, ewe Muhammad. Riwaya kwanza. Na Muhammad ibn al-Hanafiya katika neno la Mwenyezi Mungu kusema Yasin qala ya Muhammadun, ni kwa maana hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sema Yasin ni kumuita ya Muhammad. Angalia ndugu zanguni, kama mupo hadhir na nataka akili ziweko sana leo katika hii tafsiri ya suratu Yasin, angalia kusema Yasin kusema ni ya Muhammad, wakastadili kwa kuwa ni pale kisha mbele Mwenyezi Mungu kusema innaka la minal mursalin. Kwa hivyo itakuwa ya Muhammad, ewe Muhammad,
innaka la minal mursalin, hakika yako ni katika wajumbe walotumilizwa. Haya ni maneno ya Muhammad ibn al-Hanafiya. Na katika baadhi turuk kupitia kwa Ibn Abbas pia akasema Yasin, ni vile vile alosemwa na wanaovioni wengine, ya insan bil habashia, kwa lugha ya Kihabash. Kisha vile vile Ibn Abi Hatim an ashhabi qal, asema saaltu Malik ibn Anas, nilimuuliza Malik kijana cha Anas, ayambaghi li ahadin an yatasamma bi Yasin, je yafaa kwa yoyote kuita kwa jina la Yasin? Yani yafaa mtu kujiita jina Yasin na ambapo wako watu ambao majina yao nani ni Yasin, ama hakuna yako? Mimi namkumbuka mmoja ambaye jina lake ni Yasin, eh, lakini ni hivyo hivyo anajiita Yasin na sisi tumuita Yasin. Usijioke ukampaka ukimuona ukamuita hey, suratu Yasin, umefahamu? Usimuite suratu Yasin, yeye mwenyewe alijitaje Yasin. Sasa hapa Ibn Abi Hatim an ashhabi qal, nilimuuliza Malik bin Anas, ayambaghi li ahadin an yatasamma bi Yasin, je yafaa kwa yoyote kujiita Yasin? Sasa sikiliza Anas bi, yani Malik bin Asad, Anas kajibu nini? Ma arahu yambaghi, mimi sioni yafaa. Sma'u tamaman ikhwata liman, akasema sioni kuwa yafaa. Liqaulihi Yasin wal Qur'an al Hakim yaqul, asema Mwenyezi Mungu, hadha ismi tasammaitu bihi, hili jina langu nililojiita mimi mwenyewe. Kwa hivyo Anas akaona ikiwa jina lake alilojiita mwenyewe ikawa haifai mwingine yoyote kujiita kwa jina kama hili. Anas kategemea hivi. Lakini hebu kumbuka hapa asema la ma arahu, sioni. Kwa hivyo hapa shika mrai yake kwenye maoni yake na uelewa wake kwenye hili. Anas kasema sioni kuwa yafaa kwa yoyote kujiita jina hili, kwa kuwa jina ambalo Mwenyezi Mungu kajiita yeye mwenyewe. Ntawapeni kwa nini Anas alishika msimamo huu kwenye neno la Qurtubi katika tafsiri yake kubwa Jamiul Ahkam. Kasemaje Qurtubi, kwa nini Imam Anas bin Malik bin Anas kategemea msimamo huu na kaona hivyo, ya kwamba haoni kufaa kwa mtu kujiita hivyo kwa kuwa ni jina ambalo Mungu kajiita yeye mwenyewe? Makala leo katika tafsirul Qurtubi tutaangalia kwa nini alishika msimamo huo. A'mash amepokea an Shaqiq asema qala rajulun, mwanamume mmoja asema, yuqalu lahu Suhail ibn Sinan, huyo mwanamume ambaye ni Suhail ibn Sinan kasemaje? Alimuuliza Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, aya an tajidu hadhihi al-aya am alifa, ni ye ipatikanao kwenye aya hii ama ni alifu? Ni Yasin ama ni nini? Asin. Tayib, manake katika Qur'ani pana min ghairi asinin, kwa hivyo ni ye ipatikanao kwenye aya hii ama ni alifun? Kwa maana Yasin ama Asin. Faqala Abdullah, wa qad alimta alqur'ana kullahu ghaira hadha, na hakika umejua Qur'ani yote isipokuwa hili. Qala inni aqra'u almufassala fi rak'atin wahida, mimi nasoma chenye upambanuzi kwenye rakaa moja. Kala sheikh arahu ghaira asinin am yasinin, hii ni lugha katika baadhi ya lugha ya Waarabu wanaoitumia, lakini imetajwa kwa ufafanuzi katika tafsiru al-Qurtubi kama jinsi ambao kutawekwa wazi. Kwa hivyo akasema yasin na nun, asema qaraa bi ikhfa'i an-nun fihima Ibn Amir wal Kasai wa Abu Bakar, wamesoma kwa kuificha nuni,
kwenye Yasin na Nun huyu Ibnu Amir Al-Kasai wa Abu Bakar katika Fi Nun wal Qalam. Kwenye kuificha Nuni ni vipi? Yasin, Yasin, Nun. Ukiangalia katika matemshi utaona kwamba kuna nuni zimefichika. Lakini asema walbaquna yudhhiruna fihima, wanavioni waliobaki huidhihirisha hii nuni. Utasikia katika kusema sema Yasin, Nun. Simona tofauti kati ya wale walosimama simamo wa kuificha na walosimama simamo wa kuidhihirisha. Yasin, Nun, na Yasin, Nun. Sasa kuna wanaoficha, kuna na wanaodhihirisha. Yapokewa kwamba kwa maana yake hili Yasin, ya insanu bilughati tayy, ni ya insan. Kana wale walosema kihabash ni ewe mwanadamu, na lughatu tayy ya insan, yani akikusudiwa insani mwenyewe. Ya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ewe mtume Muhammad, kwa kuwa mbele kisha amemkhutubu kwa kumwambia innaka la minal mursalin. Kwa hivyo itakuwa Yasin, ewe Muhammad, innaka la minal mursalin, hakika wewe ni katika wajumbe ulotumilizwa. Haya ni aqwalul mufassirin. Abul Ali asema Yasin maana yake ni ya rajul, ya rajul, ewe mwanamume. Abu Bakr al-Warraqi akasema Yasin maana yake ya sayyid al-bashar, ewe mtukufu wa viumbe. Ambao ikiwa ni ya sayyid al-bashar, atakuwa kukusudiwa ni nani ikhwa? Anakusudiwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yametajwa katika tafsirul Baghawi. Tafsirul Baghawi yajulikana kama Maalim at-Tanzil, safha ya 5 juzu ya 4, Tabari, ambacho ni kitabu cha kutegemewa katika dunia. Kitabu namba 1 katika tafsiri ni tafsir ya Ibn Jarir Tabari. Asema qala ba'dhu al-ulama'i, wasema baadhi ya wanavyoni, huwa qasamun aqsama Allah bihi, ni kiapo ambacho Mungu kaapa nacho hicho kiapo. Wa huwa min asma'illah, kwa hivyo Yasin itakuwa katika majina ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Tabari akiwanukuu baadhi ya wanavyoni kusema Yasin ni kiapo katika kiapo cha Mungu alichoapa nacho, na Yasin ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akasema Tabari, kunuku wengine sema waqala akharun, wakasema wanavyoni wengine, huwa miftahu kalamin iftataha Allahu bihi kalamahu, ni ufunguo wa maneno ambao Mwenyezi Mungu kafungulia maneno yake. Sasa kafungua sura hii kwa Yasin, kwa hivyo ni ufunguo wa maneno alofungulia Mwenyezi Mungu maneno yake. Hawa ni baadhi ya wanavyoni wa tafsiri. Ama wengine walonukuliwa na Tabari asema ismun min asma'il Qur'an, hii Yasin ni jina katika majina ya Qur'ani. Umeashika yote wanavyoni jinsi wanavyozunguka kwenye Yasin, wengine wakasema ni ismun min asma'il Qur'an, ni jina katika majina ya Qur'ani. Hapa wametegemea nini? Asema Qatada ni mmoja kati ya wanavyoni wa tafsiri, wasema kullu hija'in fil Qur'ani ismun min asma'il Qur'an, kila harufu ya hija katika Qur'ani ni jina katika majina ya Qur'an. Na huruful hija'i simunazijua, huruful hija'i ni hurufu gani ikhwa? Kuanzia alifu mpaka mwisho, ndivyo sivyo? Pengine tuwazidharau, lakini Qur'ani iko chini ya mawe haya, huruful hija'i. Tayib, sasa Qatada asema kullu hija'in fil Qur'ani ismun min asma'il Qur'an, kila hija harfu hiya hija katika Qur'ani basi ni jina katika majina ya Qur'ani. Haya yako kwenye safha 159 katika tafsiru Tabari, na ninataka kiwakusudia ambao wako ni wasomi hapa na watakaoisikiliza hii kaseti, ambao watakuwa wasomi hususwa wale ambao wanaelewa sivyo kwenye hii sura,
na kunikosoa ninavyofahamu mimi kwenye hii sura, haki na sheria hivi vitabu wende wakavitazame kwa insaf, kisha watoe natija kwa ummat al-Islam, ukweli uko wapi, ili watu waifuate hii sura kwa namna itakiwavyo kufuata. Kauli ya mwisho ni hiyo ya Qatada aliyosema, kila harfu ya hija katika Qur'ani tukufu ni jina katika majina ya Qur'ani. Kwa hivyo itakuwa Yasin kwa mujibu wa neno la Qatada ni jina kati ya majina ya nini, ya Qur'ani. Ambapo wanavyoni wengine wasema Yasin ni ya insan, wengine wanasema Yasin ni ya Muhammadun, wengine wanasema Yasin ni ya rajulun. Yote ni maneno ya wanavyoni katika kizunguka kilima hiki cha Yasin, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanzia nacho na kaifungua hii sura kwa kilima kama hiko. Sasa sikilizeni, asema falladhina fassaru Yasin, wale walioitafsiri Yasin bi maana ya Muhammadun, wale walioitafsiri Yasin kwa maana ya Muhammad, qalu, walisema hivi, fafi qawlihi, katika neno la Mungu kwenye aya 130 katika suratu Swafat, pana aya inayosema salamun ala ali Yasin, salamun ala ali Yasin, aya ya 130 katika suratu Swafat. Sasa asema ikiwa ni salamun ala ali Yasin, itakuwa ay salamun ala ali Muhammadin, amani iwe juu ya jamaa ya nani, ya mtume Muhammad, kwa walotegemea tafsiri ya Yasin kwa maana ya Muhammad. Sasa kisha kuna neno la Malik, mwalikumbuka neno la Malik, mwakumbuka neno la Malik, nani atanikumbusha? Tumesema Malik kasema nini kama tuko hadhir na hii sura, kwa sababu tumeichagua kuitafsiri kwa sababu wa matatizo yaliyopo kwa watu wapendao kutatiza watu kwa sura hii, waloichukua hii sura ni kikapu cha biashara zao. Sasa tuiweka wazi sisi, ili yafaa suratu Yasin kuchukuliwa kihivi, neno la Malik ni lipi, nani atakumbuka? Naam. Mimi sioni kwamba kuwa yafaa mtu kujiita kwa jina la nini, Yasin, kwa kule kuwa sijui ametegemea nini. Sasa lile tegemeo alisema kwamba kwa sababu jina ambalo Mungu kajiita mwenyewe. Sasa mbona katagemea tegemeo hili? Asema wa qawlu Malikin, na lile neno la Malik hili la kusema kwamba sioni kuwa yafaa mtu kujiita Yasin, na tuna watu sisi majina yao ni Yasin. Alitegemea vipi Malik? Asema ma yambaghi li ahadin an yatasamma bi Yasin li annahu ismu min asma'illahi la yudra ma'nahu, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu ambayo haijulikani maana yake. Faruba ma kana ma'nahu yanfaridu bihi ar-rabb, huenda ikawa maana ya Yasin kwa kuwa jina kati ya majina ya Mwenyezi Mungu ambao hajulikani, halijulikani maana yake, huenda ikawa maana yake ya mfaridu bihi rabb, ni Mungu peke yake anayejua maana yake ni kadha. Fala yajuzu an yuqaddima alayhi al-abdu, Malik ndo akasema, ndio nikachukua fikra rai ya kwamba haifai mtu kuchangulia kujiita kwa jina hilo, kwa kule kuwa ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu ambao halijulikani maana yake, na Mungu peke yake ndiye anayejua maana haya. Kwa hivyo mimi nikaona haifai mtu kujiita kwa jina kama hilo. Sikiliza, Ibnul Arabi akairudi hii kauli, akasema hadha kalamun badi'un, yani maneno haya ni badi'i. Badi'i ni kitu ambacho kimezuka ambacho lam yasbik lahu, hakikuchanguliwa. Ile kusema badi'u samawat ni kitu ambacho kimechanguliwa, ni kitu kilichozuka bila kuchanguliwa na chochote. Umefahamiana sana? Haya sema hadha kalamun badi'u, wadhalika anna al-'abda yajuzu lahu an yatasamma bismi rabbi idha kana fihi ma'nan minhu. Ibnul Arabi yasema maneno haya kuwa ni badi'u,
ni kuwa mja yafaa kujiita jina la Mungu Rabb ikiwa ina maana ya kutoka kwake. Naam, akasema hivi. Na naam, wako watu ambao kwamba kuwa yamechukuliwa kwao majina yenye maana ya majina ya Allah tabaraka wa taala. Ar-Rahim ni jina la nani? Mwenyezi Mungu Ar-Rahim. Ar-Rahman ni jina la Mwenyezi Mungu Al-Malik. Lakini tukawa tuna wanadamu sisi tunaoita Abdul Malik, Abdul Rahim, Abdul Qadir na inayo maana ukimuita mtu jina hili limechukua maana katika maana majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kwa adhabu hukumuita mtu kavu kavu. Qadir, Rahim, Rahman, tumeiweka yawekwa ile ad. Haya ni maneno ya Ibnul Arabi. Aliporudi neno la Maliki kusema haifai mtu kujiita kwa jina hili. Sikilizeni utamu wa Qur'ani na muielewe Yasini, muelekeo wa suratu Yasini ni nini. Sio kwamba kwa ikipingwa kusema kwa suratu Yasini musifanye hivi, musifanye hivi. Kauli kubwa itokawe kauli hawa mawahabi hawataki isomwe suratu Yasini kusomea wafu. Haitaki suratu Yasini isomewe mtu katika sakaratul maut. Ndiyo muelekeo wa suratu Yasini. Yasini hii haikutafsiriwa. Hakuna vitabu vya tafsiri vilivyozungumza. Ndiyo haya ninayoyadondoa leo kwa wale wanaona kwamba kwa eti sisi tunachuki na suratu Yasin. Fa in qila, wanavyoona wa tafsiri wasema kukisemwa faqad qala Allah ta'ala salamun ala ali Yasin. Jamani, ukisema ile kuna ile duao Ibrahimia, kunu ma'i ikhwata al-iman, duao Ibrahimia, sinajulikana hiyo duao Ibrahimia, mnaijua? Ha, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala wa ala ali. Hii huitwa duao Ibrahimia. Kwa hivyo kuanzia leo mnaijua hiyo duao Ibrahimia. Ndio raha wacho kusikiliza madarasa hilo na lihifadhiwa, inaitwa duao Ibrahimia. Tayib, sasa ukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, ukisema wa ala ali Ibrahima itakuwa maana yake ni ewe Mungu usali Muhammad kama ulivyomswalia Ibrahim, wa ala ali Ibrahim na jamaa wa Ibrahim. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo itakuwa ali ni jamaa, Ibrahim itakuwa ni jina. Ndivyo sivyo, ndugu zangu? Sasa Mwenyezi Mungu kusema taka tuchachukiwe sote kwa sababu waambiwa bayero na chuki na suratu Yasin. Sasa angalia, salamun ala ali Yasin, amani iwe juu ya jamaa za Yasin. Sitakuwa ali ni jamaa, kwa hivyo itakuwa Yasin. Naam. Hapana, nitakuja nkiraa, tulia mzee. Salamun ala ali Yasin. Kuna na kiraa cha Abu Hafs, kiraa cha Hafs ni salamun ala Ilyasin, dhakarahu al-Qurtubi fi tafsiri. Mambo yamesukwa kwa nati za hali ya juu sana, kwa sababu twajua uelewa wa watu kwenye sura hii na wanavonifahamu watu wa bid'a kwa jumla mimi katika hii sura yenyewe. Ndipo wakaweza kutoa makaseti kwa unwani ya kwamba kuwa Bahero anachuki na suratu Yasin. Salamun ala ali Yasin, aya ya 130 suratu Safat. Sasa ikiwa kauli ya Maliki kusema mimi sioni kufaa mtu kujiita kwa nini Yasin, sasa hii aya salamun ala ali Yasin, jamaa za Yasin, itakuwa hiyo Yasin si jina la mtu? Mafumu jamaa, iko wazi au bado nirudie tena? Iko wazi. Maliki msimamo wake, ndugu zanguni, ni kwamba sioni kufaa mtu kujiita kwa jina la Yasin, kwa kuwa ni jina ambalo Mungu kajiita yeye mwenyewe. Qurtubi kasema
Kwa kuwa jina kati ya majina ya Mungu yasojulikana maana yake, huenda ikawa Mungu peke yake ndiye anayejua maana hili, basi ikawa hakufai kwa mtu kujiita jina kama hili. Sasa kukisemwa, pana aya 130, hakikisheni ipo hiyo eh? Aya 130, salamun ala ali Yasin. Ali Ibrahim ni jamaa wa Ibrahim. Kwa hivyo Ali ni jamaa, Ibrahim ni jina la mtu. Na Ali itakuwa jamaa, Yasin itakuwa jina la. Sasa itakuwa hakufai vipi kumuita mtu Yasin, na iko aya inosema salamu na ala Ali ya Yasin. Mafhumu? Hasikilize ilivyorudiwa. Kuna nakiraa cha Hafsi mzee wangu kinachosema salamu na ala Ilyasin. Kulna, tuasema jawabu, tutajibu hivi: dhalika maktubun bihijain, dhalika maktubun bihijai, hii salamun ala ya ala Ali Yasin imeandikwa kwa hurufu za hija. Na utaona kwamba kwa hata ukifungua 130 suratu Safat utaikuta ni ye ilovutwa na alifu, na sin ilovutwa kwa ye, na nuni. Sivyo ilivyoandikwa? Ndivyo ilivyoandikwa mzee wangu. Yasin, ndivyo sivyo? Kwa hivyo hapa sema hii imeandikwa kwa hurufu za hija. Mafhumu? Fatajuzu tasmiyatu bi. Kwa hivyo itakuwa yafaa mtu kumuita kwa jina, kumuita mtu kwa Yasin, kwa kule kwa hili jina limeandikwa kwa harufu ye, alif, sin kavutwa kwa ye na nun. Wa hadha alladhi laysa bimutahajja walladhi takallama maliku bihi. Hili ambalo hazikuandikwa kwa hurufu za hija ndilo alilokusudia Imamu Malik kusema haifai kumuita mtu. Na hapa katika suratu Yasin haikuandikwa Yasin kama ilivyo katika aya 130 katika suratu Safat, bali imeandikwa kwa harufu mbili tu, ye na sin. Alkalamu wadhihun, maneno yako wazi jama. Bas, siwezi tena kwenda hatua nyingine kusema tazidi kuchengeza ili mupate kufahamu. Aya 130 suratu Safat haikuandikwa kana aya ya kwanza katika suratu Yasin. Jama, mkipata nafasi fungueni miswafu, lakini wako ambao wamehakikisha. Aya 130 imeandikwa salamun ala Ali Yasin, na aya ya kwanza katika suratu Yasin imeandikwa kwa harufu mbili tu, Yasin. Ndiyo msimamo wa Malik kusema mimi naona haifai mtu kujiita kwa Yasin eh, kwa kuwa ni jina ambalo Mungu kajiita yeye, kakusudia hili jina la aya ya kwanza iloandikwa kwa harufu mbili, lakini aya ya 130 imeandikwa kwa harufu nyingi za hija, basi inafaa kumuita mtu kwa jina la Yasin. Mushkili hapo huwa imeisha. Lima fihi minal ishkal, kwa yaliyomo ndani kutokamana na ishkal, mushkili. Kisha kasema wallahu alam, na Mungu mwenyewe ndiye nini? Ndiye mjuzi. Wao wakajitahidi kusimama hapo, kisha wakasema Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi. Tusonge mbele. Waqala ba'dhu al-ulama, baadhi ya wanavyuoni wakasema iftataha Allahu hadhihi surata bil ya'i was-sin, Mwenyezi Mungu kaifungua sura hii kwa ye na sini. Na hakik binafsi, Mwenyezi Mungu kaifungua aya hii au sura hii kaifungua kwa ye na sini. Kwa kusemaje? Yasin. Wafihi ma majma'ul khair. Angalia baadhi ya wanavyoona wasema, na kwenye harufu mbili hizi zilizofunguliwa Yasin, nasema pana mkusanyiko wa khairi. Wadalla almuftatahu ala annahu qalbun, ikadulisha kile kilichofunguliwa na harufu mbili hizo ni moyo. Walqalbu amirun ala aljasadi, na moyo ndio kiongozi wa mwili. Wakadhalika Yasin, sikiliza wanavyosema, hivyo hivyo Yasin amirun ala sairi suwar, ndio amiri Yasini wa sura nyingine zote. Mushtamilun ala jamii al-Qur'an, ilo kusanya Qur'ani yote. Huu ni msimamo wa baadhi ya wanavyoni, ambao msimamo huu umedenguliwa kabisa na wanavyoni wengine, wameufanya ni msimamo usokuwa na msingi juu ya dalili walizozitegemea kwamba kwa Yasini
ndio kiongozi amiri wa sura zote, bali Yasini ndio qalbul Qur'an, moyo wa Qur'an. Haya ni maneno yalovundwa kwa misimamo mikali ya wanavyoni kupitia kwa tafsiri hii. Wakategemea tegemeo gani? Wakategemea haya yamesemwa na Qurtubi katika tafsiri yake. Tafsirul Qur'an al-Azim li Ibn Kathir kasema inna likulli shay'in qalba, tena kasema mtume kasema. Na hizi hadithi mutazisikia, na wenye kuitegemea suratu Yasin kwa yale ninayosema wazitegemea hadithi hizi. Moja, inna likulli shay'in qalba, kila kitu kina moyo wake. Wa qalbul Qur'ani Yasin, na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Wakasema mtume kasema. Wa man qara'a Yasin, na mwenye kusoma sura hii suratu Yasin, kataballahu lahu biqira'atiha qira'atal Qur'ani 10 marrat, Mwenyezi Mungu atamuandikia kwa kusoma kwake suratu Yasin kumuandikia thawabu za mwenye kusoma Qur'ani mara 10. Alhadithu mawdhu'un awradahu al-Albani fi silsilati dha'ifa, hadithi hii ni mawdhu' amewekewa tu mtume. Albani kaitaja katika kitabu chake silsilati dha'ifa kwamba kuwa Yasini moyo wa Qur'ani, mwenye kuisoma Yasin huansawa aloisoma Qur'ani yote qira'atal Qur'an 10 marrat, kama aloisoma Qur'ani yote mara 10. Hii ni hadithu mawdhu', na wasomi huwa wajua wakiambiwa hadithu mawdhu' ni nini, huwa ni hadithi aloekewa tu mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukitaka katika silsila adhaifa, pana na kitabu cha Ibnul Jauzi kinachoitwa Kitabul Mawdhu'ati chenye mujalladi 3, zikataja hadithi zote ambazo kawekewa mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ibnul Jauzi tena fil Mawdhu'at, mashallah, kumbe nimeiandika hiyo. Amepokea Ibnul Jauzi katika kitabu chake Al Mawdhu'at, waqala hadha al hadithu min jami'i turuqihi batilun la asla lahu, hadithi hii kwa njia zake zote ni hadithi batili, haina msingi yoyote. Kwa hivyo mwenye kuambia watu Yasini moyo wa Qur'an, mwenye kusoma Yasini moja huangana alosoma khitma Qur'ani mara 10, ujue ni hadithun mawdhu la asla lahu. Kisha kasema tena hadithi nyingine, man qaraa Yasin fi laylatin ibtigha'a wajhillah, mwenye kusoma Yasin kwenye usiku kwa kutaka radhi za Mungu, ghufira lahu, atasamehewa huyo mtu, hadithun ghairu sahih, hii ni hadithi ambayo si sahihi. Kisha neno lake mtume eti kusema al-Baqaratu sanamul Qur'ani wa dhirwatuhu, suratul Baqara ndio nundi ya Qur'ani na kilele chake, nazala ma'a kulli ayatin minha 80 malikan au malakan, yani imeteremka kwa kila aya moja kuteremka pamoja na malaika wangapi? 80, yani malaika 80 wanaeskoti aya moja katika nini, katika suratu, yani suratul Baqara, alis kadhalik hii Baqara. Wastukhrijat, kisha ikatolewa, sikiliza balaa hizo, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ikatolewa min tahti al-arshi, ikatolewa chini ya arshi aya hii, fawusilat biha. Mal maqsud fawusilat biha? Ay fawusilat bi suratil Baqara, hi Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ikaunganishwa na suratul Baqara ambayo imetolewa chini ya arshi. Wa Yasin qalbul Qur'an, kisha kusema Yasin ndio moyo wa Qur'ani. La yaqra'uha rajulun, hatoisoma Yasini mtu, yuridu daral akhira, akawa lengo lake anataka nyumba ya akhira, illa ghufira lahu, isipokuwa atasamehewa. Waqra'uha ala mautakum, mwisho akaifunga hadithi kusema isomeeni mautakum, na mautakum katafsiriwa wale ambao wako katika sakaratul maut, ama hata wakitaka wao wasome maiti hasa walokufa, ikra'u ala mautakum, hadithi kafungwa. Tunataka tujue hadithi iko vipi, watu ambao wamehifadhi hii sura kwa kusomea wafu na kusomea watu ambao wako katika sakaratul maut. Hadha hadithun dhaif, hii ni hadithi dhaif. Na mutashangaa, mbona dhaifu, mbona dhaifu? Mtawapa mwelekeo ulioelekezwa na mtume sallallahu alaihi wasallama
kwenye haya tulolengeshwa na wahalifu wa mtume sallallahu alayhi wa sallama kwenye sura hii yenyewe, ima kwa alokufa ama kwa mtu ambaye uko katika sakaratul maut. Walihadha kala baadhi ulama, kupitia kwa hadithi hizi dhaifu, wanavyoni wakasema, baadhi ya wanavyoni wakasema kupitia kwa hadithi hizi dhaifu, min khasaisi hadhihi sura, katika yenye kuhusiana na sura hii, sura hii ina mambo ambao ni khasais, annaha la tukrau inda amrin asirin illa yassarahu Allah, eti haitosomwa hii Yasini kwenye jambo lolote zito lililompata mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu alisahilisha hilo jambo. Wrong. Hamna. Wa kaanna qira'ataha 'inda al-mayyiti la tanzilu ar-rahmatu wal-baraka, na kama kwamba kumsomea maiti ama kumsomea mtu ambaye katika sakaratul maut, basi rehema humteremkia yeye na baraka humteremkia yeye. Hamna hayo jama. Hamna vipi nitawaelezea. Waliyasulu alaihi khuruju roo, na husahilika kwake kutoka roho. Mtu katika sakaratul maut ukamsomea suratu Yasin, basi husahilika kwake ile roho toka kwa sahala. Sahali hamna hayo. Wallahu alam, wanavyoni kisha sema na Mungu ndiye mjuzi. Toi, kifungu hiki bila shaka kikuwazi sana. Kwa kuwa husomi ukiwa na uzito kuisoma suratu Yasin, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakusahilishia mazito yake. Na humsomei mtu katika sakaratul maut, isipokuwa rehema na baraka humteremkia yeye na kusahilika kwake kutoka roho. Haya ni baadhi ya maneno ya wanavyoni walotegemezi ya hadithi dhaifu katika kuthibitisha khasais suratu Yasin. Tayyib, Imamu Ahmad asema, haddathana Abul Mughira, ametuzungumzia sisi Abul Mughira. Haddathana Safwan, sasa sikidhini hu Safwan ndiye anayehadithia. Qala al-mashikhatu, kana al-mashikhatu yaqulun, mashaykha ndio walikuwa wakisema, idha quriat 'inda al-mayyit khuffifa 'anhu biha, suratu Yasin ikisoma kwa mtu ambaye katika sakaratul maut hukhafifishiwa, kukafifishiwa utungu wa kutolewa roho. Albani kasema, hao mashekhe walotajwa, fa innahum majuhuluna lam yusammu, ni majuhuluna, hawajulikani. Hawajulikani kwa sababu hawakutajwa katika riwaya. Na habillahi, nimeatoa wapi? Nimeatoa katika juzu ya tatu, safha 510 na 101 mpaka 151 mpaka 152, Irwaul Ghalil fi takhriji ahadithi manaris sabil haki, juzu ya tatu ya Muhammad Nasiruddin al-Albani. Asema katika musnad min tariqi Safwan, huyu Safwan asema, haddathani al-mashikhatu, ni kwa kuwa Safwan asema amezungumziwa na mashekhe, annahum hadaru Ghadhif ibn al-Harith, walihudhuria kwa huyu mtu anayejulikana kama Ghadhif ibn al-Harith Athimani. Huyu bwana hii nashtadda sauquhu, wakati alipokuwa sakaratul maut, yani mauti amemkaba, uko katika sakaratul maut huyu bwana. Sasa Safwani asema wazee mashekhe wakampa habari, huyu Ghatif ibn al-Harith Athimani akasema, hal minkum min ahadin yaqra'u Yasin, uko katika nyinyi yoyote ambaye ataisoma suratu Yasin, huyu ambaye uko katika sakaratul maut? Qala asema Safwan, faqaraaha Salih ibn Shuraihi Sukuni, huyu bwana Salih ibn Shuraihi Sukuni yeye akaisoma suratu Yasin wakati Ghasif aliposema, nani katika nyinyi atakayesoma suratu Yasin, ambapo yeye alikuwa katika nini, sakaratul maut, huyu bwana akaisoma. Asema Safwan, falamma balagha 40 minha, alipofikisha kiasi cha aya 40. Aya sasa kwanza, suratu Yasin tumesema ina aya ngapi? 83. Sasa sema alipofikisha aya 40, kubidwa, alifanyeje? Alikabidhiwa roho, yani roho ili nini? Twendeni kwa maandiko. Alipofikisha aya ya 40, aya 40 ni aya gani ndugu zanguni? Aya 40 ni aya inosema, ya subhanallah, inasema
la shamsu yambaghi laha an tudrika al-qamara wa la laylu sabiqun nahari wa kullum fi falakin yasbahun. Qab, roho ikafanyaje? Itafsiri hii aya yasemaje? Na mpaka hapo iwe imelenga roho itoke kwenye wa kullum fi falakin yasbahun. Wapi na wapi farqu ma baina as-samai wal ard? Mambo yatakadalili. Maana sema la shamsu yambaghi laha antudrika al-qamar. Haiwezekani kwa jua, la shamsu yambaghi laha antudrika al-qamar, kwenda kupambana na nini? Na mwezi. Kisha wala laylu sabiqun nahar, wala usiku kuchangulia mtana. Hakuna kuchanguliana, kila moja inaenda kwa nidhamu maridadi iliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo kisha Mungu asema wa kullum fi falakin yasbahun, zote ziko katika falak yasbahun, zaogelea, kwa kuwa kila moja, jua, mwezi, usiku, mtana, inaenda kwa nidhamu ya hali ya juu iliyopangwa. Nini, kuna mahusiano gani kufikia kwenye aya 40 mtu katika sakaratul maut? Ndipo roho ifanyeje? Itoke. Number 1. Namba 2 ni kuwa je, karina ilo kuelewesha wewe kutoka kwa roho kwenye aya 40 ndio alipata usahali, ukaambiwa na nani? Ukaambiwa na nani kutoka kwake roho pale kumepatikana usahali kwenye aya 40 kulingamana na haya yalosemwa na hawa? Haya mambo yataka misingi ya dalili za hali ya juu, ili tusiwatie ummat al-Islam kwenye matatizo kwenye sura ambayo inatupa mafunzo ya hali ya juu, kama jinsi tutakavyoona kwenye mbele ya safari wa aya zinazonini. Sasa Albani akasema fakana al-mashikhatu yaqulun. Nipo hapa mashekhe sasa wakaanza kutoa statement zao kwa kusema idha quriat 'inda al-mayyit khuffifa 'anhum biha. Isomwapo kwa mtu ambaye katika sakaratul maut huhafifishiwa. Kaambiwa na nani? Ulishuka wahi? Akaambiwa shekhe kwamba kwa amehafifishiwa, kwa sababu wahi haushuki kwa shekhe. Wahi hushuka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Safwan, ndipo Safwan kisha kasema wa qara'aha Isa ibn al-Mu'tamar 'inda ibn Ma'bad. Isa ibn Mu'tamar na yeye akawa huisoma surati Yasin kwa huyo bwana. Haya yametajwa kwa ufafanuzi katika Irwaul Ghalil fi takhriji ahadithi manaris sabil. Kisha wakasema la wadittu, eti Mtume ishasema mimi napendelea annaha fi qalbi kulli insani, hii suratu Yasin iweko kwenye moyo wa kila mwanadamu. Si makosa hii Yasini kuweko katika moyo wa kila mwanadamu, kwa sababu Yasini ni nini? Ni Qur'an. Na Qur'ani hutaki hifadhiwe. Ukiwa umehifadhi, umehifadhi Qur'an, lakini siwe lengo kwamba kwa nimehifadhi Yasini peke yake kwa sababu ndio rahisi, kwa sababu ndio iliyozoeleka yenye mapato kwa yoyote, kwa sababu maiti ukenda tansomea Yasini. Mtu katika sakaratul maut utamsomea Yasin. Kuna mmoja rafiki yangu, mmoja mpinzani kupingana mimi na yeye. Bas kanambia, sikiza mana, marehemu babangu alipokufa niliwahi mimi kampiga mayasini 7. Sasa sema niliwahi kumpigia mayasini mangapi? 7. Kamwambia idhan ulipompigia mayasini 7 haikutoka roho? Ha, ilitoka. Wamaanisha nini? Sasa yeye hujisabu kwamba kuwa kabarikiwa vile kwa kuwa babake katika sakaratul maut kampigia, kawahi kupiga yasini ngapi? 7. Ayuhal muslimun, ayuhal muslimun, kifu haithu waqafa alqawm fa innahum kanu ala basiratin waqafu. Simameni pale waliposimama maswahaba watukufu. Maswahaba watukufu walikuwa wamesimama kwenye msimamo mzuri wa sawa wa haki. Ikiwa hali ni hiyo, Mtume kafariki jama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa kwenye ukumbi ule wa sakaratul maut. Abu Bakar Siddiq hivyo hivyo, Umar, Uthman, Ali na wengineo katika sahabatu Rasulillah, wote walifikiwa na sakaratul maut. Kote tuache, tukue tarubini yetu kwenye hadhara ile ambayo amewekwa Mtume yuatolewa roho. Fungua Ar-Rahiqul Makhtum. Kabla kutoka roho kwa siku 7, kabla kutoka roho kwa siku 6, kwa siku 5, kwa siku 4, kwa siku 3, kwa siku 2, kwa siku 1,
ile siku sasa shughulikiwa, kipindi ya shughulikiwa, mpaka bali rafikul ala fantakala ila rahmatillah, kwa mpango wa hali ya juu wanavyoona watukufu wakatupangia katika hivi vitabu. Havifunguliwi hivi vitabu vikaangaliwa mambo yalivyo? Aisha katika kusema kwake asema, nina furaha na mimi kujifakhiri. Kwa nini? Kwa kuwa mimi nimekufa na Mtume sallama kitwa chake kiko juu ya mapaja yangu. Tena baada ya kuruhusiwa na wake wenza, hata wakasamehe na kutanaza li siku zao, na wakasema kuugua kwa Mtume twakuruhusu bibi Aisha ugue kwako. Na uko katika sakaratul maut, Mtume Aisha uko hadhira, na bila shaka na wengineo watu wakifungua vitabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yote zile suna za kutaka mswaki Aisha akaelewa na akamfanyia, mpaka Mtume kutoa jito lake kumwangalia Aisha na kumwambia, ya Aisha, mauti matungu, mauti matungu ya Aisha, kama sio mchezo. Kisha kumwambia Aisha, baada ya mauti haya sakaratul maut hii ambayo unaihisi, pia nahisi na ile sumu alionipa mimi mwanamke wa Kiyahudi ama Khaybar, pia yachangia katika kukatakata mishipa yangu. Aisha, mauti ni sakarat, kulewesha ni makali. Mafumu kasema hivyo. Aisha alikuwa haijui kwamba kwa kuna na sura huitwaje, ambao suratu Yasini ukisoma ufanyeje, na kama mtu ni wa kuhafifishiwa kutoka roho itoke roho kwa sahali, yuko kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tabiru ya ulil absar, si wahabi, huu ni ukweli. Hamutaki, na hamutaki kwa sababu mwazitazama sura mbahero, lakini si kwa maana si ukweli. Mambo yako wazi, ndugu zangu, hata mtu alotoka kaburini hivi sasa akapata uhai akaja akaambiwa mama sala suratu Yasin, tasema mambo yako wazi, leo tasemaje kwamba kwa tahafifishiwa? Mtume alikuwa hastahiki kuhafifishiwa? Na Aisha radhiallahu anha, ambaye vitabu vinasema alikuwa ni msomi wa kiswahaba shekhe, mpaka wanaume wakitatizika kwenye baadhi ya mambo wakishikana wakipelekwa kwa bibi Aisha, na bibi Aisha akiwatatulia matatizo min warai hijab, yako katika vitabu. Na tarehe imerekodi kwamba kwa Aisha alikuwa ni katika wanawake wasomi kweli kweli, walohifadhi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Mtume kwa imani amwambia Aisha, innal mauta la sakarat, mauti ni matungu, mauti ni matungu ya Aisha, isiweko hadhir. Hapo hapo Aisha akamwambia, akamweka mkono juu ya kichwa chake akamwambia, Yasin wal Qur'anil Hakim, akaenda naye ili apate kuhafifika, ili kisha itoke statement nyingine akamwambia, al ana ya Aisha khaffafa Allahu alayhi, sasa kunisomea hii suratu Yasin naona Mungu amenihafifishia. Yakapatikana hayo? Kama hayakupatikana, ndio msimamo wangu mimi bayaru, nimesimama msimamo huu. Sasa fa inkana sawaban famin Allah, ikiwa ni kweli imetokamana na Mungu. Wa inkana khata'an famini wa mina shaitan, wallahu a'lamu bi ahkamihi, mwenye kutaka kunirudi anirudi kwa misingi ya dalili, asirudi kwa kutilia nguvu mikao au kwa kunikashifu na kwa kunichukana na kwa kunipeleka mbio kwenye kamera na kwa kunifanya eti huyu bali si shekhe ni hanithi hasa. Sivyo, twenda sivyo shekhe, twenda sivyo. Huu ndio uelewa wangu. Aisha alielewa suratu Yasin kama hakuisoma. Hal anta alamu min Aisha, wewe ni mjuzi zaidi kumshinda bibi Aisha? Na kama Aisha alighafilika, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuweza kumkumbusha pale kwamba, ya Aisha, basi nsomea. Mashekhe, mashekhe, mashekhe wakaenda wakakumbushana, ati nani mwenye kunisomea Yasin ambao kuna tahfif? Mtume kapicha hivi hivi, jamani, ha, mambo yataka kuzingatiwa, na hii Qur'ani inatakiwa mtu aisome kisha aizingatie. Na kama ingekuwa ni hivyo, ndugu zangu, ni katika imani haki, Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutemka kitu kilichokuwa na manufaa maswahaba wake kikapicha, kikapicha pesi kikwetu, au Mtume kutenda jambo kisha wakaonekana maswahaba tu hatende. Shekhe, watu walikuwa chonjo kwenye kumuiga Mtume kwenye tanaube. Watu leo wameenda kwenye hadhara ya Mtume, mzee wangu, wengine hawakuwahi, basi ile siku ikiwapitia na dhiki wanahamu,
jua likitwa kesho wale walioenda kwenye hadhara ya mtume ndio watabaki, wengine waenda wakachukue nafasi, basi ili kwa mtu apate usingizi. Hae niambie, mtana nzima leo mkapata nini, mkafunzwa nini, mkafanya nini, mkafanya nini? Wakaelezwa mwanzo mpaka mwisho, wakayahifadhi. Kesho hawa wakimwahi mtume, wale ambao hawakumwahi wako chonjo huangojea wale. Ndivyo jinsi maswahaba walioipokea ilmu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakunambia waliponyoka na surati Yasin, ukawa wewe njuzi wa 2010 khurafi mubtadi', ukaja ukaleta vioja kama hivi na vituko kama hivi. Hapana, mambo yako wazi. Kisha aina sunnatul mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi liman kana fi sakaratil maut, sunna ya mtume alayhi salatu wassalam kwa ambaye uko katika sakaratul maut imethubutu wapi? Tutaka hapo sisi. Sasa ile iliyothubutu ni ipi? Isokuthubutu ni ipi? La kushikwa ni lipi? Tia akili ni wewe, lakini elewa ya kwamba hawakuweza maswahaba kuponyokwa na khairi ukaja ukaliokota wewe kwenye wakati huu. Khairi hiyo uipate wewe mwanzo, kabla sahabati rasulillahi walofikia kiwango cha kumuiga mtume mpaka nguo. Mtume nguo alovaa, kifungo kiwa kimekatika na watu wakikata vifungo vyao ili tu wawe sawa na nguo ya mtume. Mtume swalisha na viatu, watu wakatia viatu vyote. Jibril alipokujambia Rasulullah, vua kiatu chako kwa sababu kina najisi, mtume huko katika swala akatoa kiatu akakivua akakitupa. Maswahaba walivua viatu vyote wakavitupa. Mtume alipotoa salamu, rundiko la viatu, mbona nyinyi mmevua viatu? Akamwambia, tulikuona wewe ukivua. Akamwambia, la ilaha illallah, mimi umekuja ujumbe kwamba kwa kiatu changu kina najisi na vyenu? Akamwambia, aha, tulikuwa tutataka kukuiga tu. Walifikia hapo leo ila la Yasini hawakuliona, ila la Yasini hawakuliona. Hapana, tuchieni akili, hatutaki tuachilia nguvu mikao. Aina sunnatul mustafa, sunna ya mtume iko wapi katika sakaratul maut? Katika sakaratul maut, mtu katika sakaratul maut, sunna ya mtume ilivyothubutu kimaneno, ndugu zanguni katika imani, na hadithi zimesuihi, na mtume sallallahu alayhi wasallam akahudhuria pahala mtu kwenye sakaratul maut na akaieleza sunna kama hii. Alienda kwenye barobaro mmoja katika sakaratul maut, hadithi ni sahihi. Akaenda akamwambia, akamlakini shahada, akamwambia qul la ilaha illa Allah. Akamwambia yule barobaro, sema la ilaha illa Allah. Barobaro akamwambia, Rasulullah, akhairul li an aqula la ilaha illa Allah, ni khairi ya Rasulullah mimi nikisema la ilaha, nikitemka la ilaha illa Allah? Mtume akamwambia, ni khairi ukitemka la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Na ambapo riwaya inasema aliposema qul la ilaha illa Allah, ule barobaro kwanza asema ahalun am am, ni khali huyo ama ni am, alaysa kadhalik? Akamwambia, ni khairi kwangu mimi nikitemka la ilaha illa Allah? Akamwambia, ni khairi. Ni hadithi sahihi, imetajwa katika ahkamul janais. Haki hii ni dalili ya kwamba kwa mtume hapa alipomwambia sema la ilaha illa Allah, ilikuwa mtume hajui kwamba kwa kuna na sura huitwaje. Na kama amemuona barobaro kwa katika hali hiyo, ingekuwa mtume la mwanzo mkufanyeje, ndugu zangu? Ni aisome suratu Yasin ili apate kuhafifishiwa. Lakini hakuitaja kama, akamwambia sema la ilaha illa Allah. Tena akasema, natija ya mwenye kutemka la ilaha illa Allah katika sakaratul maut, subhanallah, mafunzo ya mtume ni kama jua la mwangaza shekhe mtana. Hakuna wasiwasi wote, mafunzo yote yako kamili kabisa. Hakuna wasiwasi wote, usiku na mtana huwezi kutafautisha. Na mtume hakurafikana na rafiki wako ya juu isipokuwa baada ya amana kuikamilisha na risala kuifikisha, akaenda kwa Mwenyezi Mungu, ujumbe tayari umekamilisha. Na baada ya mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi kumshuhudisha Allah tabaraka wa taala kwenye hijjatul wadaa, kwenye kongamano la watu, kuambia jamaa, mwashuhudia kwamba kwa mimi nimefikisha ujumbe, umma wote ukamwambia tuashuhudia ya Rasulullah kwamba ujumbe umefikisha. Akalirudia hilo mara tatu. Lakini kwa kuwa mwanadamu aweza kutoka ushuhuda kisha pia kuweza kuvuka ule ushuhuda, mtume sallallahu alayhi wasallam akamshuhudisha na Allah Allah subhanahu wa ta'ala kwa kidole chake cha shahada kwa kusema, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Mungu shuhudia.
kwamba jamaa wamekubali kwamba kwa mimi ujumbe umefika na ujumbe mmewafikishia. Aliponshuhudisha Mwenyezi Mungu, ya teremka aya ikhwatal iman, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimewatimizia neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, nimewaachia uislamu na kuaridhia uislamu kuwa ndio dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuisoma aya hii, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuwalia ikhwata al-iman. Sisi tumekaa na uzushi, tuna ubishi mwingi na kutukana tukana watu ovyo na kuwakashifu watu ovyo na kutojali maadili yaliyoko katika isura. Umar yuwalia, aisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam hiyo aya. Mtu uko ubavuni mwa Omar, amwambia ya Omar, ma yubkik, jambo gani ambalo linakuliza ya Omar? Omar amwambia, leisa baada alkamali illa nuksan, haikuwa baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Kitu kikiwa tayari kimekamilika, upungufu huanza. Na aya imeanza alyawma akmaltu lakum dinakum, hii ni dalili ya kwamba kwa mtume huu mwaka sisi hatutompata tena, kama alivyoeleza katika twalai'u tawdhi'i yake kwa kusema, kumwambia Muadh, nenda Yemen, huenda nisikutane na nyinyi kwenye mwaka wangu huu, na huweza ukarudi wewe ukanipita kwenye kabri langu, mimi tayari kawashakufa. Yateremka hiyo aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wanavyoni kama wanavyozungumza katika vitabu vya tafsiri, baada ya hapo mtume sallallahu alayhi wasallam akaishi siku 81. Na jamaa wengine hukosoa haya na yote tumeadondoa kwenye vitabu, wa qabla mautihi bi tis'i layalin, kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallam kufa kwa siku 9, nazala qaulullah tabaraka wa taala, baada ya kueleza ukamilifu wa dini, kutisha watu kwamba kwa nyinyi mutarudi kwangu ili mulipwe kwa mulio yatenda na msimamo wenu kwenye huyu mtume kukamilisha kwake dini na kutokamilisha. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha ilipwe kila nafsi kulingamana na ilivyotuma na hawatadhulumiwa kabisa. Fantaqal ar-rasulul a'zam ila ar-rafiqil a'la, mtume hapo kagura kwenda kurafikana na rafiki wake wa juu ambaye ni Allah tabaraka wa taala, baada amana kuitekeleza na ujumbe kufikisha na kunasihi watu, na kila lenye maslaha na watu mtume kalieleza, na kila ambalo ni dhara kwa watu mtume sallallahu alaihi wasallam kalitahadharisha. Sasa mtume akadilingania ile, alipokwenda kwa barobaro yule kasemaje, sema la ilaha illa Allah, Yasini haikusikika, haikusikika Yasini kabisa, hakuisoma hiyo sura Yasin. Natija kusema la ilaha illa Allah, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna ikhwata aliman, na ni hadithi mfululizo katika ahkamu aljanaiz na zote sahihi. Yoyote ambaye neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ndipo ikawa mtu mzee wake, dadake, mamake, brother yake, yoyote katika jamaa zake wamuona huko katika changing, sasa huyu katika sakaratul maut, wahiwahi kumwambia la ilaha illa Allah, ndugu yangu sema la ilaha illa Allah, ndugu yangu sema la ilaha illa Allah, ili aingie kwenye dira aliyoweka mtume, akitemka amepata husnul khatima. Wa man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, alosema hani as-sadiqul masduq. Wataka kunyima mtu shahada kwa sababu ya Yasini zako wewe? Wataka kunyima mtu shahada kwa sababu ya Yasin? Ndiyo mambo haya ambayo sisi tunaelewa kupitia kwa vitabu vya tafsiri. Sasa wewe unapokwenda vatumia ama vatu 20 vakakizunguka kile kichanda, na ni nchinjo mmoja ile Yasini, mwejua nyinyi namna inavyosomwa shekhi. Ni kweli anakukumbuka ule kwamba kwa kuna kitu muhimu cha mimi kutemka shahada? Hawezi kukumbuka kwa sababu mtume kasema mwambie na mumkumbushe, na hapo hakuna anayemkumbusha, kila mtu uko katika kuisoma nini? Yasin. Sasa ndipo pale pap akate roho na hakuruzu asiruzukiwe shahada, wallahu alam, na Mungu ndiye mjuzi zaidi, kwa sababu tu ya blanda nyingi tunazozifanya sisi mbele ya sakaratul maut, mbele ya mtu katika sakaratul maut, kwa kupenda mno kuwa mbali na sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwa kuzifanya ziogelee
vitu visivyokuwa na asili tukanyima watu kheri ya kuipata pepo kwa sababu ya kalima cha shahada. Nataka kila mmoja ende akahakikishe ukweli wangu na uongo wangu kwenye haya. Alama 18 zilizowekwa na wanavyoni, kila alama ikasukwa kwa hadithi zilizosahihi kuwa ni alama moja ya kumfanya mtu apate husnul khatim, amepata mwisho mwema. La kwanza ni mtu kutemka shahada huko katika sakaratul maut, na hilo laelekea kwa mtu kumkumbusha na mtu kumwambia nena. Ndugu zanguni, pelekeni ujumbe kwa wenzenu na majumbani ya kwamba jamaa mtuonapo tuko katika mabadiliko ya sakaratul maut, tuwahusieni mtu msitusomee suratu Yasin. Sisi tutakosa hii kheri. Pelekeni ujumbe shekhe. Lasi hivyo mutasomewa mayasini ya 40. Mimi nataka faida yake utakaoipata ni ipi? Ikiwa neno la mtume lisha tueleza faida, na mtume alikuwa ni alaman nasa bitafsir. Ni mjuzi zaidi wa tafsiri wa alaman nasa bil Qur'an, na ni mjuzi zaidi wa kuijua hii Qur'ani tukufu kwa sababu mkitabu alitoteremshwa yeye. Tusikoseshe watu kheri kwa mazoea na kwa hadithi zisizo sahihi tukaiata sunna ilo sahihi kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumalize kikao cha hizi aya 12 ambazo tumezitafsiri. Al-Qadhi Iyadh asema wanavyoni wa tafsiri wasema Yasin imepokewa kwa kuwa mtume asema liya inda rabbi asharatu asma, mimi kwa Mola wangu nina majina 10. Kwenye majina haya kataja Twaha na Yasin, kwa Yasin ni jina lake. Kisha akasema inna Allah ta'ala asmani fil Qur'an, Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameniita mimi katika Qur'ani kwa majina 7: Muhammadun Ahmadun, Twaha Yasin, Muzammil Mudathir Abdullah. Majina mangapi? Kwa hivyo Yasin likaingia hapo. Haya yametajwa na tafsiru Tabari biidhnillahi alkarim. Ikhwat aliman, umeona kwamba kwa leo tumeitafsiri aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutaingia kwenye wadhrib lahum mathalan ashabal qaryati idjaa hal mursalun, na mbele ndiko kwenye natija kuru zaidi na ndiko kwenye mafunzo zaidi ya suratu Yasin. Kisha swala moja tu nitaliuliza, je, haya yote tuliyaelewa hufaa kuliwazwa na kupewa watu walohai, ama hufaa kuliwaza na kupewa watu ambao migogo kaburini ama migogo vitandani? Watanufaika nini? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunufaishe na Qur'ani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie na Qur'ani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie kalima cha shahada wakati wa mauti inshallah, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe ilhamu ya kukumbuka yalo sawa tuko katika sakaratul maut. Tusiondoke katika dunia hii bila ya faida kwa mambo yasiyo sahihi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.